give me the beat. Give me the beat. Hey, napata mizuka nikisikia hii biti. Nataka kui kill tu kwa mikiki. Unafahamu tu kwamba leo ni Eid al-Fitri. Nikitoka hapa naenda kujistini. Guess what? Nitakula pilau, nitakula biryani. Nitafanya kila kitu yani. Cause it's a holiday. Kama uko home basi njoo. Usikae mpweke. Twende nyumbani tukafuturu. Kafuturu tena. Tukafuturu tena ama tukale msosi. Ama ni memisi Ramadhani. Memisi Ramadhani wewe. Watu kuna wana tujitambulisha na tukia wapi wa kiwano chana. Of course. Majina yao tajua. Yeah, yeah. And of course it's all about. Punchline. Moja moja. Verse to verse. Una dakika 10 mjiachie. Karibuni sasa. Jia. Lecha boy. Yeah, Kenya mala au sio? Jia, wakisikia mnyabe tu wanapotele, wanistoki nje mvivu wanakojolea ndani usitesti. Mana ukitesti nikiyama with the next. Legend of the best, hain chama. Bow wow wow, chiki yo, chiki ye yeah. Kamata hao hao, viboko na tempeze. Lecha boy mnyabe, niite kaka kuono. Kini yona jua kabisa tiba yako imeponyo. Na uwinga katikati, niite mkude simba na jigani. Kwa rakati kitani, naitwa ninja kanga moko. Ndempe ndempe, uno la kushanta, siombe uje geto. Kufanya navyotaka wanasema na matingo fijo wepo wangu koni pigo ninavyo mwaga wino kama spido hawafiti kwenye biti wembamba kafido dido asalamu alaykum wanangu bari za sahizi wanangu so wanao wanangu wa siku hizi niko mikononi mwa polisi what's up Mr. 2 mwanao ni sugu nanzisha tifu mini rapa mtakatifu tena niko nadhifu shingoni na rosari na sari tu Yesu Kristo mbwiga unataka bifu leta nkate na kisu. Jia, let your boy. Yo, Rabbi James, so see ya. Yes, Victor, skia, yo, skia, na wachoresha. Kwa mifumo kwenye stanza, mjanja kitambo, henza rambo kwenye kanda, hey. Mitumo kwenye ukanda. Nite mwamba, na papasa midundo kama uno lenye shanga. So, Makonde bila swaga na wawinda, na vyohonga dada zao wana nita babu jinga, hey. Wana shamba na kalisha. Mwamba nangamiza hata beki tatu ukinipa namba na maliza. Mwani geto kama sai toka mara. Fundamento kwenye rap ni kinara. Naunda msafara, mwamba nipo imara. Mze kwa shortcut, hela nauli naivutia sigara. Napotimba kwa misingi hawakai. Mastreka wabovu yu, hindi dundo hawakai. Ayo, Rabi ni maskini mwenye imani. Tajiri wa fikra na windo mtani. Kakicheche mwenye ifadhi ya bikla. Wanataka ni shenjiani liwa gani. Nikifa na nipo imara na ngara kamedani ya FIFA. Samini gundu so hacha mwamba nifunge kazi na mwamini mungu na wacha wanga wavunje nazi. Nafanya marapa wenu washinde booth. Mini hip hop so mwache wanako watinde news. Huku waliwa inspire Papa Wemba. Mitai na niguaya kama kaya kwa wapemba. Wanatazama siku ntoli itaya kwa karenda. Niko fire na zizalicha flows paka reba. Wakiniona wanahama makazi. Nikisanga toka street mpaka ukanda wakati. Na wapa kinyaa kama picha ya mavi. Hindo vita ya waganga wajadi. Chia, 1-2-1-2 na lecha boy. 1-2-1-2 na lecha boy. 1-2-1-2 na lecha boy, yeah. 1-2 skia. Yo, sina pesa na natesa mze. Mindo yuksi bitozi we Vanessa mde. Na nanesa ise. Alafu soki pole pole kwa sauti ya mamlaka kali mamde. Wakipewa Mike makelele. Kuchana wajui na wapandizi kankelele leta kwele. Njoko yuma nyoso yoni boko hapa moto moto ama ndona deka maromboso. Skiza nikipige punch wana lala. Tungo nusu kaputi na wapanda wanaza. Chotara kiburushi soma rangu tu. Machochoro zota di kibosho kwenye batu na wakunja kama jero kwa kidosho. Mnyabe nina usongo, tumbo lina wauma. Kwa mana na rhyme zongo, chambua kakaranga. Seda kalori sasa mbuwa mpaka shanga morning. Kaji ichwe joy, sinza star mansuli. Lecha boy superstar kwenye anga hii. Nzeze mgosi haina kwere mwanangu. Mwaga chachandu, tupakulie matandu. Sikia, meta natambua. Ni wamba simba mkali na potimba kila boma nikisanga. Amaki wana sanda wana shuka nikipanda. Bidhana totema rabi zaida duka nikiwanga. Marazi laje wapa zino guo mpaka chiba mtata wao. Sweet na tatuo mpaka shida beki mara kila mechi. Na guo mpaka winga mindo baba yao. Mtani zina njua mpaka mamba. Niko mchongo mpate hongo ya kuhonga serikali. Mambo fiongo huko bongo kiacha pesa kili mari. Hili hari kuna tongo bongo digitali chunguza foleni. So kila naisi mama nili yari.
na wapa pressure mabitozi wa kigogo wanakuna kichwa kama gonzi la kisogo. What's up? Boom bap teacher James Masambogo juu ya mdundo na sitapika vesi kama yo yo. Hey! Yeah, let's one go. Two Jia, jia, yo, skia. Napenda kuchana, napenda kuimba, napenda kuzichanga ili niweze kuvimba. Napenda kuwa macho mana kulala ni uginga. Liekula, leliwe woto na fanana namba. Napenda kufanya, yeah, ila so zembe. Kuno kimu inagono, sige ni kafa kiwege. Napenda kudrive car, but not motorcycle. Elimu ya mtae menifunza kama dino. Napenda kuona muziki, unakuwa juu. Nana na vyobana kenda tujui sababu ku muziki mafungu saba, naitoa Mungu tu. Napenda kuwaso, nwesugu ka Mr. 2. Napenda kujenga, uwa spendi kubomoa. Napenda kuoa, ila sio dem changu doa. Napenda kutoa, ila kwa mke wangu ndoa. Napenda kusema ukweli mana uongo na kufa. Napenda kwanza sifuri nikishuka niwe kwanza. Kwa mana hapo ndipo namba inapoanza. Napenda sana bifu, sunajua mimroa nyama. Tena jaza kachumbari na pilipili kwa sana. Napenda sana dili mana ya dili dilisha. Dili kubisha, shauri yako akili kumkichwa. Napenda kupata, japo kuna kukosa. Napenda kwekwali mbwata na mwanamke neni kosha, yeah. Napenda kupanda na jiwa kuna kushuka. Kushuka na kupanda ndo maisha mwamba shtuka, yeah. Napenda kuwa chuma, yeah. Chuma cha pua, so chuma cha chidi benzi katoga kwa pua. Stari kwa na pesa ya madafu kama jemo. Napenda kwa na pesa nyingi kaba resa umo. Napenda kujua, napenda kutambua, napenda kutafakari kabla kuanza kufanya. Napenda kunywa maji, maji ni uhai. Ukizama barini bro unapoteza uhai. Napenda kuwa peke yangu mana umoja ni nguvu. Miti mamu na shemsimu ite zuzu. Napenda kucheka, napenda kulia, napenda kufurahia. Kitu nikipatia, napenda kukosolewa, nisikose njia, yeah. Hey, yo, nipo humu na kaza kigumu tangu na tangu. Wanaosema yuzi ndo wanaopiga nduru kwa babu. Na kwa kuwa siyumbishwi sina stress na changu. So dada Fatuma, dela bila tako ni kanzu. Kuna muda na wakati, husta na jilasu. Kiwa kipofu, katuwezi kula na walasi. Chumba hawataki, hizi nyayo hawafati. Habari sinaga pisi kwa wakuda na wanafiki. Ngumu kumfanya mgumu kuvaa kanga, ila kwa bishoni sawa na demo kuvaa shanga. Wanga wana wanga na viazi vina wanga. So Mungu ni mkubwa usoji kwa nini alimtoa langa. Hii ni dawa kwa sikio la kufa. Rap daladara, fipla nuskadnio wa suka. Marapa wana rap, mitupio na supla. Mina wao ni uzio na ukuta. Yo, wasoli jua kusu mimi kuwa mimi bila woga. Rap methadone, teja wa mistari nipo soba. Wanajua sina soga, wanafua nikioga. Pua wanatoga na kesha na dua wakiroga. Na wachora kama rogo za kanga. Salama, bisho mjanja, sina shobo na swaga. Wambie ni bongo flavor, huni ukanda wa ladha. Flow mbilipuko, rabi ni ukanda wa Gaza. Sifa nani na wakari wa wiki. Nyuma naongozwa na jeshi ka safari ya mwizi, hey. Nakalisha wagambo mini askari wa jiji. Habari kwamba nikiwa town ya walali magwiji. Huu ni msala kwa wakuda. Nikila muda mzaramo kutoka Mtwala na Tawala kila lugha. Nikitimbo napotea kama Buda. Yesu alichunga kondoo ingawa ni simba wa Yuda. Mita inasema kwa rabi anajua harakati anafanya. Mbona tumoni kwenye TV? Whoa. Labda jalibu kupatua, hey, nasema hapana mama na mama mwana fasi. Hizi ni dungu kata so FA. Nipo nipo miso kukilaka nei wa mitego ama nipo. Hey, yeah. What's up, what's up? Yeah, yeah. One, two. Skia, mindo, superstar, bongo gine wanangoja, wanajikongoja. Warisha roga, kaboronga, mindio, mzo muziki, aka Darasa. Marapa na wachapa, na wachakaza, mindio, Tupac, mindio, B.I.G. napo chana, watafuna kama Big G, mindio, Magufuli vyuma kwangu vimekaza. Ukileta uzembe, utaisoma namba, mindio, Mtanga mnye kiuza seleweki, Mgoni mmakuwa chake chake mpaka zenji, mindio, MC mwenye VVU, vina vikali usipime nipo ICU. Mindio, Mr. Nice, never come twice. Muammar Gaddafi, ku rest in peace, rice. Mindio, Tanga mano achana na Tanga boy. Soma mitambao kwa mabano, oi oi. Mindio, Roja Moko, mindio, Yaramba Skoba, mindio, come yo, commando, Zera Toba, mindio. Teacher na watichi madogo kwa speech. Na ukibisha when is snitch, zaidi ya bitch. Watu wanamani nyuso zimejaa ghadhabu. Mitaa ninayotoka mbona jua vyote tabu. Msoto umenikuza umenifunza kwa imara. Maisha ya kunga unga na wanangu kila idara. Chocho kibao mapushwa na someka kila rada. Watoto wadogo huko nazivuta mpaka ngada. Ukitaka ganja na gongo mwone baba mwenye nyumba. Vijana wana mchongo usongo kwenye fuba.
chocho za kamari zimetanda, thamana pesa inashuka, nyumba kodi zinapanda, walevi kibao siku wana mbonji kwenye ubanda, silaha sio pesa duarobali, wapo shazi layo meki sili mili na uzo wazi wazi, hakuna matajiri wote choka mbanzi shebeshala chumo lete watakomba mpaka mtaji mitaa na yotoka. Yo, napotoka mimi wezi kwa mini hali inatisha, wazawa wanakazwa na mini uchawi unalipa, kila kona misikiti na wingi wa makanisa, kwa vilinge vya waganga wajadi kuna sifika, polisi hawakauki kila siku vita, ukiona kaki toka nduki usiombe wako kushika zimbala, purukushani kila kukicha, biashara za magendo fanyika usiku saa tisa, mateja kibao tunaishi na wauzaji, achana na vibaka tunaishi na wauaji, wapo waliokwenda jela kwa kesi za kula witi, wengi wao wanakufa kwa tamana visha wishi, napotoka mimi wengi hupogopa, lakini nyumba zetu ni vibanda mabati hapo chini chini, buchani ni kiti moto, mezani miguu ya kuku, supu za mapupu kipande ni 150 wengi. Yeah, Lecha boy, oi, skia, yeah, maisha utato yanja kuchakarika, kijana punguza ganja viwanja na kudundika, tumefanywa maindi juu ya bati, tumenikwa nchi imekuwa ya kihindi, kari ya koku mezindikwa kita, shida na tabu gadhabu kusurubika, nyumbani ndo supa sabu ajabu nzipo ajibika, na bubu jekwa machozi na mshika mwana na mwambia, maisha yako mwanangu we soma sana, madawa ya kulevya vijana na paga wisha, kayomba kakacha shule sikizi ndo kawa pusha kumekucha, chocho za wahaya woza bupa, mbishi kaza donga bitozi legeza supla bungeno na fanya sifa magazeti kuozia, bunge limekuwa tempo mwanja mabondia, acha wabebe unga maisha haya pesa kwanza, nomo na jidunga watu mpungo na jilaza, ujanja shule somi ganja na binibu duniani, tuneshi bure kwa Mungu tuende majibu dhaabu, aiwi dhaabu adikatize kwenye moto chajabu, mwenye kipaji kitani nafana ndoto, Kigoma leo swajana mwisho aleli, mtakoma bei ya jizeri, warabu ndo wenye sheri washa mneri, rest in peace Kambarage, tizi kimenuka mzito kabaki kabwe. Yeah, Abra A B I yo, MC Victor, skia, yo, na sina flow za papala blow, rapper mwenye mzuka, wote wanakili nikifanya so, na kama mbio hii ni marathon, takupa samaki unikubalie garaton, fanwa kinyesi kwenye chemba, mkongwe, kitambo tango endi zali emba, amani kwa pembe mpaka senga, full visho ya kaume za magenge la mateja, nazidondosha moko moko kwa michoro kama katuni za soko moko, bongo joto hali mbaya, floni moto hatari fire, historia tazani chocho za Galilaya, nikisa kichwa nitapike mafundi, hip hop yungu kuu mini mfano mwiko wa mtumbwi, na kinukisha kama visa na ushuzi, habari kwamba nye mkiwanga mwamba nipo na ujuzi, mwana mapinduzi harakati kanyelele, kusu makamuzi nicho Josephati kibwetele, maisha ni sili kufu kesho giza nene, zedi ya rap wana hatutaki masebene, mtunzi kamili flows inasikika Swahili, maskini wa mali kishwani na fikra tajiri, walisha bashiri kushindi sona nita tajiri. Okay. Yeah. Okay, mmenyosha mpaka dakika 13 unajua eh? Hatari. Ile vibe mzazi unasema unatokea pande za Bwana Nyamala. Wewe ni Msambaa? Yeah, nimekaa Msambaa. Msambaa Mnyakyusa. Msambaa kwa fupi. Unaona copy flani za mgosi zijuani. Goshi. Na wewe mzazi pande zipi? Ya mimi natokea Mtongani ila naiwakilisha Mtwara. Okay. Mtongani. Makonde. Yeah, unajua kwa Ziziali kule? Mtongani kwa Ziziali. Nitafuta pale. Au sio mwanangu? Okay. I don't know my Instagram IG zenu, Instagram page zenu mnatumia majina gani? Mimi natumia Rabbi James Raps. Okay. Rabbi James Raps. Na wewe mzazi? Mimi natumia Lecha_boy. Idi mnaenda kula vipi leo? Da, mimi mnaenda kupiga michano au? Mimi nitashinda mtaani tu na wanangu. Na wana tukitaa eh. Na wewe mzazi? Hili ndio imeisha hivi. Designing kutoka hapa maskani, kulala tena na kupumzisha. Ushia celebrate zako. Ushia isha. I don't know about. Thanks for your time guys. Na tunawatakia Eid Jam. Au sio? Shukrani. Okay, bana ilikuwa ni punchline tu. And of course umeweza